Kila mtu akae 1 meter kutoka kwa mwenzake. Kitu ya pili mbali na mkono yake. Kando. Weka kando karibu na wewe. Nataka kuomba ya kuomba mtulie, tutaenda kuongea na Mungu. Ndiye aliowaweka hapa na Wamasai, na hakuna wakati mtawachana, mtasaa hapa wamuka mkikimbizana hapa. Ng'ombe akiimbiwa na mwizi apatikane, na polisi na serikali ichukue hatua yake. Sasa kazi yako hapo ni gani? Kwa sababu ng'ombe moja aliibiwa, na aliibiwa na kimbujana aliibia baba yake, wakashirikiana na mkifsigizi kijana yake aliiba ng'ombe ya baba yake kwanza. Na kwanza hiyo ni laana kubwa, wewe kama kijana kuiba ng'ombe ya baba yako, alafu unauza kwa Masai. Unapouza kwa Masai ng'ombe si yako. Sasa
wale wengine wakaanza kuchukua sheria mkononi mwao ya kusema wanafuata hiyo ng'ombe kwa Masai. Sasa mnataka kuniambia mtaweza kazi ya polisi ya askari? Nani alimtuma kazi ya askari? Hapo mnaona kama iko makosa? Eh? Mnaona kama iko makosa ama hakuna makosa? Wacha tuelewane. Kwa sababu sasa ni kusugumza tunasugumza. One, nimeelezewa hapa. Na mmeeleza, nimesikiza mzuri. Ile sababu ambayo mnapigana. Ni hiyo maneno ya ng'ombe moja. Ng'ombe moja anaweza fanya mpaka mtu anapigwa mshale anapelekwa hospitali saa hii tunavyozungumza. Tuna mmoja wenu ako Kenyatta. Alafu mnasema mnataka amani. Mnamalizana, unachukua mshale, unachukua mkuki, na hata mwingine nasikia ako na bunduki. Bunduki ni jembe ama mkuki na mshale ni jembe? Ikiwa ni mambo ya mashamba, kazi ya shamba wewe ni kulima na yule mwingine kulima kwake. Sio mambo ya kuchukua mishale mpigane vita ambao haina miguu, haina masikio, haina kichwa. Sikilize mzuri kabisa. Sisi tumekuja leo na tunaongea na nyinyi kwa sauti, kwa lugha ambayo ni amani, kama vile DCC amesema. Serikali hayobagi wananchi amani, I mean amani. Ni kazi ya serikali kuhakikisha kuna amani, upende usipende. Hiyo mishale unashika hapo, wewe kitu manje unasahau ni kwamba saa hii kwa sababu hujapigwa mshale wa kifua ama mguu ama kichwa, saa hii unaweza simama kidete kama shujaa. Unasahau ya kwamba hiyo mshale yule mwingine naye yako na mshale kama hiyo, ako na uta kama huyo, atakulenga. Ama mnasahau hivyo? Mimi nataka kusema hivi. Kuanzia saa hii, one, kuna wasaa hapa, hata niko hapa. Nashukuru viongozi wenu amesema ya kwamba nyinyi hapa mnaangamizana na mishikuki na mishale. Na hata nikiangalia hakuna mtu wako na mask. Hakuna. Na serikali inasema mtu afanye nini? Aweke mask. Hamuoni hata kama mnaweza kuva na hiyo corona? Sasa mko na adui hata mkubwa kuliko huyu mnasema. Lakini hamuoni. Tunaambia watu wakae nyumbani kama serikali. Hapa ni nyumbani. Tunaambia uvae nini? Uweke distance. Naona hata hapa hamweki. So vile nataka kusema ni hivi. Na wale wanapiga makelele hapo, sio mkifikiri mchezo tuko naye. Message yako ni moja tu. Yule ako na mshale kuanzia saa hizi, mmesema mnataka amani. Eh? Mnataka amani? Basi fanyeni hivi. Sikizeni. Haya. Haya, hiyo ndio amani, eh? Hiyo ndio amani. Nani yule kijana alikuwa anazungumza hapa juu ya vijana? Ako wapi? Ninataka kumpatia kazi. Kuja. Wewe ndugu yangu, mimi nataka unisikilize na hawa. Kwa sababu wewe ndio umezungumza, tuelewane. Mkiwa mnataka amani, mfanye hivi. Saa hii tutaacha wazee, mzee huyu wa Masai na mzee huyu anu anaitwa Angata. Na wale wazee wengine waanze kuwekeza mambo ya amani katika jamii hizi zote mbili. Ni sawa? Tunakubaliana hivyo? Ikiwa mnataka amani. Number 2. Wewe ukiwa na mkuki na nini uende? Kwanza hiyo silaha haustahili kuwa na silaha. Nyinyi mnalaumu wale wanasema mko na wako na bunduki na nyinyi mko na mkuki. Na hamjui hizo ni silaha? Bas. Sasa silaha yote ambayo mko naye iwe saleda kwa serikali. Yule anajua hata mwenye hiyo ng'ombe labda wawili watatu.
hiyo ng'ombe haikuibiwa hapa. Sisi tulikimbia pale na tukakuta kumbe ng'ombe ni kijana ameibia baba yake. Na yeye akafanya urafiki na Wamaasai wause. Wote wawili ni wakora. Na tukaanza tukamshika huyo mwizi na baba yake. Na tukaweka mipango ya atueleze, saa hii anaendelea kutueleza rafiki yake Maasai ni yupi na yeye tushike. Kwa hivyo hao ni wezi wangapi? Wawili. Ile kitu watu wanapigana hapa, hata ukiwauliza hakuna kitu. Hapa hakuna mtu amekosea mwingine. Tulikuja hapa jana, mkutano ikafanyika hapa, tukawaambia endeni nyumbani. Tukaenda ngambo ile kwa Maasai, wakaambiwa endeni nyumbani. Lakini usiku ya jana wamelala mzuri. Lakini kuanzia leo saa 9 tulikuwa hapa. Kufikia saa 4 ndio wameanza kuleta vurugu. Vijana wa Kipsigis, wa Kalenjin wanachukua mishale. Vijana wa Maasai wanachukua mishale na bunduki. Hawa wanakimbiza hawa mpaka ngambo. Wale wanakimbiza hawa mpaka hapa. Na hiyo ni mchezo ambaye tumeona ni mchezo wa paka na panya. Kwa hivyo kwa ufupi afande, kitu ya kwanza, tumeona hii pande yote mbili hawana heshima wa serikali. Ni lazima tufunze hawa discipline ya kuweka amani. Atuombi hawa kuweka amani. Afande, nataka kuanzia leo mtu yoyote ambaye anabeba silaha, sababu pande yote mbili wanabeba silaha dharani, hata hawana aibu, kuanzia leo mtu yoyote ambaye anapatikana na silaha ambaye hana license, tunashika na tunashughulikia. Kitu ya pili, ile kijiji ambaye itatoa nduru kuanzia dakika hii, hiyo kijiji afande, tunataka GSU na RDU tuko nao na askari wetu, kuanzia leo ni kuwafanyia kazi na wasikuje kulalamika. Kwa nini? Sababu tumewapea notice, jana tuliwapea notice, leo pia mmetuonyesha. Sasa ni sisi tukiingia wa mwisho wakuwe mlima ile ingine, na hawa wanaringaringa hapa wakuwe ile milima ya pili. Hii serikali ingia hapa katikati, hatutawabembeleza. Tumewapea muda ya kutosha, enough is enough. Thank you. Lazima mtofautishe mwizi ambaye kasi yake ni kuiba wewe na kuiba mimi na kuiba yule mwingine na yule mtu mwenye anafanya kasi yake. Kwa hivyo nataka kuwaahizi na kuwaomba, wakati wowote mtasikia kuna wizi imefanyika, uwe mstari wa mbele ukuhakikisha kwamba huyo mwizi ameshikwa. Awe ni Maasai, awe ni Mkale, hakikisha ameshikwa. Hii kitu inaitwa amani ni kitu cha maana. Unaweza angalia sasa hivi kuna hii ugonjwa wa coronavirus. Na ni ugonjwa hatari ulimwenguni. Nyinyi mnakuja kukimbizana hapa kwa msituni. Hata mjui distance, social distance ni nini? Nani ndio nani? Inakuwa gharama tena kesho. Kwa hivyo tafadhalini, tunaomba, tuko hapa kuhakikisha kwamba amani itarudi hapa. Na kwa hivyo nataka kuomba county commissioner huyo mungwana, council of huyo mzee wa kijiji Ongata, ni mzuri tuhakikisha kwamba wale wazee wa upande zote mbili tumawalete pamoja, tutafute suluhisho ya kudumu. Lakini si mambo na kuamuka asubuhi unaamuka na mishale unasema unaenda vita, unaamuka ukisema unaenda kupigana na nani? Yule ni ndugu yako na wewe pia ni ndugu ya yule. Cha maana ni kuhakikisha kwamba amani imerudi, ili turudi tufanye kazi zetu kwa minajili ya maisha yetu na watoto wetu. Kwa hivyo hiyo mambo ya vita tafadhali ikwame. Ikwame na turudi tufanye kazi kama vile tulikuwa tunafanya hapo awali. Mwizi ni mwizi, hainanga mkia. Hakuna mwizi Maasai, hakuna mwizi Mkale. So ikifika wakati tumepata mtu anaitwa mwizi, sisi wote tuko pale tumepata mwizi. Na ninaomba serikali pia vile hao wanaongea, wanasema kuna wenye wako na silaha haramu. Tutakaa na wazee wa vijiji wa upande hii na upande hii. Na pia nyinyi mfuatilie ndio tujue ni nani.
Na ninawaomba pia, nimesikia nyinyi mkisema kuna askari wa upande ile ingine ambayo kuna na silaramu. Kama mnajua jina mpatia wa maofisers ndio waweze kufuata, ama kama mnajua familia yao ndio ikuwe rahisi. Ya mwisho, sikia kwanza. Ya mwisho kabisa. Vita haileti chakula nyumbani. Vita haitaleta ng'ombe nyumbani. So tutaongea na nyinyi na pia tutaenda kuongea na wale hii maneno ishe. Na tukisema ishe ifanye nini? Ishe. Sini sawa? Mimi nilikuwa upande wa Lorwasi, ile mahali ambayo ilikuwa na hivyo ng'ombe. Ilikuwa pale. Na tuliongea na watu ya huko. Tuka ile saa zile nataka kushika mwizi ndio vichana ndio nalete fujo. Tulishika mwizi wangapi? Wawili. Na tulikuwa tunatafuta tena waisi wengine kwa sababu wakaleni wawili, na nasikia labda wa Masai tena alikuwa. Sasa saa ile nataka kutafuta ya Masai ndio mambo ya vijana ndio naanza. Sasa kwanza unajua huko hakuna mtu alipigana jana kwa sababu tulikuwa hiyo na mkutano. Sasa wakati hao walikuja kutirimuka hapa hivi, hiyo nuru alienda mpaka huko nini huyo Natuboy. Alafu watu hapa walipigana kabla watu ya huko hajapigana. Tunasikia visa tu walipigana hapa. Lakini ile chanzo ambayo inatusumbua sana ni mambo ya mwisi. Yaani mwisi alete hii shida yote. Si kusema tunapigana juu ya nini? Juu ya ng'ombe aliipa. Kuna ng'ombe moja tena waliipiwa. Alafu tena akafuata na hii. Sasa ndio hii watu kati wa Masai na wa Kipsi hawakuelewana vizuri. Sababu kama angeelewana na vichana wangepigana. Sababu unajua tulikuwa nasema tufuate mwisi. Kuliko tuende mambo ya kupigana watu yote. Tufuatilie nini? Mwizi. Sasa ile kitu ambacho tulikuwa tunafuatilia ni mwizi. Sababu kwa vijana hatuwezi kuturuhusu sasa tushikane na wazee tusige mwizi. Sababu najua hata jana wakati tuliongea na wazee wa huko tukaona sasa mbona hii watu wanapigana na hawa ni waisi. Na tumekamata. Ile saa zile vita ilianza, vijana wakatoroka. Ndio wakaenda. Sasa ile kitu ambacho nimeona, naomba. Si tunaomba sana tukae na hawa. Sababu hata wewe ni rafiki yangu. Ninakuomba kabisa uongea na hawa. Hawa wakale hana vita. Unajua kama singekuwa watu vijana na anakorogana tu kidogo, hii vita ingekuwa. Hata watu hapa walipigana bure tu hapa. Hata saa hii bila anakimbizana hapa. Hapa hana sababu. Hakuna sababu hapa. Bwana Barta, wewe ni mtu ya huko. Enda muongea na wale. Sisi hawa watu hataki mambo ya vita. Na unajua kuna ile msosi ya siku ile tulikuwa tumesema tumesahau. Lakini hawa vijana bado iko na ndani ya roho yao. Na vile vile tena nasikia hata jana. Funduki tu, unajua hao walikuwa wanatumia funduki hata jana. Sasa nikaona mbona hii vijana anatumia funduki. Lakini hiyo ni kazi, kama kazi imekuja ndio haina sababu. Sasa ndio maana hii sisi ambao tumekaa hapa, hata nimekaa sana. Mimi ni mtu wa amani zaidi. Na hata tunajuana na bara TV. Kwa vile anajua vile mimi niko. Kwa hivyo hasa alikuwa mimi mtu ya amani. Lakini kuanzia chana mpaka sasa hatujalala. Kutafuta amani. Kwa hivyo nawaomba kabisa, tafadhali tusime hii mambo ya vita. Ipotee kabisa. Hii vita haina maana. Hii vita kuchoma nyumba. Hebu niambie, tutaheshima namna gani? Tutaheshima kulingana na kama tumepatana na wasee. Wasee wa Masai. Ndio maana tunaheshima. Na wasee wa Masai. Wasee wa Masai tukutane kwanza. Alafu baadaye wa Masai naenda kuongea na vijana yao. Sisi wenyewe tunaongea na vijana wetu. Ndio maana tunaweza sema hii mambo ya vita.